Ndani mbona mikono kainua kupigwa vita ni kawaida isikusumbue wewe ni mti wenye matunda zoea mawe lia kidogo nyamaza ili uchungu uishe ukiendelea unawapa kichwa hao vasila za imani rejea vitani wakikuona waseme umeshakuwa sugu oh acha waonge acha waseme seme ila yuko Mungu wa kuaziba midomo hawezi kushindana oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa hawezi kushindana oh kushindana na mwanadamu kusikiza maneno mbona hata matumbo ya mimba yanasemwa sana hivi Mungu angehukumu kwa kusikiza umbea ningekushauri mchungaji wangu ufunge kanisa mwanadamu mwanadamu shida ni ulimi ungejifunza ukimya hauna hasara fulani we fulani una shida gani na uongo wani mugope Mungu ukumbuke ni adi kuna siku yaja kwa kila neno la kinywa chako utatolea hesabu mimi nimesha kwambia kubali uache utajijua na shingo ya kongumu ayayayay siwezi kushindana oh kushindana na mwanadamu mwenye Hawezi shindana, hawezi. Oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hawezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Yesu, huyu Yesu, hakujitetea kabisa. Japo alimsema kwa ubaya, aliwasamehe. Na wewe uwasamehe. Waombe kwa mana hawayajui wasemayo wakifinyanga ubaya wajibu kwa wema oh, usishindane na mtu wajibu kwa wema hata iwe ni ndugu wa karibu wajibu kwa wema si vizuri wewe silipe kisasi wajibu kwa wema hey, tenda wema uende wajibu kwa wema wajibu kwa wema oh mana mana hawezi kushindana lololo oh kushindana oh na mwanadamu mwenye kinywa ukisimama na neno ya tosha kushindana oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa wewe uliye mwenye kushindana lololo oh kushindana hey hey mwanadamu watakupenda ukifa wezi kushindana hawezi oh kushindana wacha mwanadamu mwenye kinywa maneno kumpangi nini aseme
tufanye kazi. Acha sote tuwakaribishe. Mwizi na jaya Yesu tuwakaribishe. Kwa jina la Yesu Kristo tuwakaribishe. Nika sawa ni mpuse. Acha tuwane watote wa nyeji wa hapa. Rasu ya Mungu, tunawaa hii kazi mwizi na jaya. Tunawakaribishe katika jaya la Yesu Kristo. Hano mwini sanatoni. Hapa sanatoni. Tumaze kuona ibyiza hano. Tumeshona mazuri hapa. Ona mavyeye. Tumeshona wazazi. Umane zose hano. Katika pande zote hapa. Eka tukomba tusengi imana. Tunataka tumshukuru Mungu. Ujango tuheshi chua imana. Ili tumtukuze Mungu. Uya yategu hivi kukwa mingano. Yuhi ambao miandaa kazi kama hii. Ujango imana hivi hano. Ili Mungu akuwepo kwa siku ya leo. Hajima satani amure kumanya hano. Na shetani akose fasi ya kuwepo hapa. Tunamona kwa giri ugununi imana hano. Tunoma sote tumepata neema. Tutawakuruzi vima. Na tunawatumishi wa Mungu. Niko tukuma tukureshe. Tutatumikisha watumishi wa Mungu. Kugira ngo. Ahama gari mana ya Mungu. Ili waite Mungu. Ilikoba vyozi nje kuchana. Na kazi yote tenda kupita hapa. Nye Mungu mevima. Iwe katika uwezo wa Mungu. Masama ni mtuunze. Aja tombe watu kaini kimi ya tafadhali. Nangu tuwe ichuwa ni imani. Ili mkaribisha Mungu. Tumekuja kuwashuhudia. Na tuwaomba Bwana jina lako litukuzwe. Kwa maana wewe ndiye anatuwezesha. Tuwaomba umbariki zote katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Amen. Ndiyo hao wanakuja hapo. Ongeza kidogo la kadhari. Ni kwa semori. Ako kanu na kabaza mkiri mkina banda. Ile kama kaulizo.
Deka, you save a machimbeshi. At a drone, a top of the fire. Dama, Yakuwa Utama, Twabonye, our chimbeshi. Tumeona wageni wengi. Nama shusho, meza, meza cha. Na uso mzuri sana. Aiko, mitima yachu. Lakini, mioni wetu. Mitima, hiru iwan. Mitima hiru iwan. Oh, mioni wetu haiko pamoja. Nesu, azuma, tisawu mshinga naa ya agendewa. So, tunyomba, mzazi bila agendewa. Kirango, hatu kane nichuwe, mchiliwe. Ili asimame. Kirango, atugire kigeza abantu. Ili atuambie kinacho usanisha watu. Anyumba. Tuhumwe. Alafu, Robert Usulia. Tumekaze mshinga naa ya agendewa. Acha tumukaribishe bila agendewa. Tuwalide kigeza abantu. Amashi, benishimeka. Muna kweze. Asante ni sana. Hano, mwesefo Alisa Antonio. Hapo umesema kwa mbani San Antonio. Aliko, ila zakata ni San Antonio. Lakini nafikiri siyo San Antonio peke. Mbele ya dosi kumazina mwesefo ni kwa Ndegwa niko vili. Mbele ya yote mwesema kwa jina naitwa Bira Ndegwa. Aliko, mazina kwa Winifu Josefu Lenwani. Kwa jina kituwa Winifu Josefu. Anima hawa tatu tse mizina ya mshinane kwa Moni. Na mama kwa jina la mtumishi ya Moni. Ya Moni. Kwa jina ni ya Moni. Kani ngaha si San Antonio. Na siyo San Antonio. Amen. Amen. Hano ni radio. Hello, Alita. Radio. Angalilio. Angalilio. Oh, wanasema ni angalili. Radio, si angalili. Jina la fahari. Oh. Kama San Antonio. Oh, yes. Ndiyo. Ndiyo. Radio. Oh, ni jina la fahari. Kukuku kuruigi. Kwa hatu wanasitia mga hiyo. Echorisipu. Ina maana fulani. Ni kweli mpo kwa kutambulia kwese. Ni kweli kwa mtu wale kutambulia jinsi alivyosema. Kwa mkuu kwa Amoni. Kwa mkuu kwa fasi kwa nyumba ya Amoni. Na isaba. Kwa unye masura tamuka. Tumeona uso tofauti. Kwa unye alakulaje. Tumeona wakija. Wakari baka. Sio wachache. Sura mwini kuyazi. Kuna wengine ambao hatu wafahani. Kumbre tunawiwisha. Na pia tunawakaribisha. Tuko tunakula. Na tuko tunakoma. Aliko usana hotu baya. Lakini tunapana kama tunawajua. Yungburi uko. Hala wani watoto nini. Nukwa tulisikia ujube kwamba kuna watu watatutemelea. Mukabo jitula menye neza, chami hitubi neza. Lakini hatu ya juwa, watu jafahamu vizuru. Kulero muko tuwewe hano kwa wina vita, chamwe, wina alilo. Kwa hiyo, kasisi ya motu katika kasisi. Tunataka wageni. Kandi, tunaneze kwa kwa kile mashu. Na pia, tunafurahia kukaribisha. Numba, mshimye, kandi, hewe, kazi, kubani. Nasikia na shukuru na furahia kwa kukaribisha wageni. Baku yenezi. Wajisikie vizuri sana. Umbeba ni murungu. Wajisikie wako nyumbani. Tarambi nyaniza. Na kama tujatua vizuri. Aliko kubikose. Ila chochote kile. Jinsi ilife. Kwa mwenyara wanarisi. Tunaona ni watoto wazuri. Kwa nitu kumbisi murungu haje watu kuna kuyibiti. Kwa mana hatu tusikia ponje kuna
Kitu kibati leo toke yako, unafikiri ni amani peke yake. None, eka, nebasabe. Na acha tuwaombe. Akubali. Mahali pote pale walipo. Mungu wa kubamba. Wajisikie wako nyumbani. Na wajisikie vizuri. Tunawakaribisha. Tunawakaribisha. Njua. Nyumbani kwetu. Kandi mwizi na Yesu Kristo. Na ndani ya jina la Yesu. Everyone. Kwa maana ilo, ilo jina kwetu nyumbani kwetu. Yushrahi. Ndiyo jina mbotu. Bolero ikaze. Na kwa hiyo karibuni. Anima ndaza kusawa kandi. Na nitaomba pia. Mchombe wali kuja pamoja. Mchombe ameleta watu wazuri. Anima atujire. Atatueleza sababu gani wako hapa. Na kama kuna kitu mtakachosema. Na hatujui kilicho waleta. Karibu tena. Tunapenda wageni. Na tusikia kila potiko roho. Ndio kama tutawakaribisha vizuri. Mungu akubariki. Asanteni. Nimalishimu. Mungu wetu asifiwe. Nimalishimu tena. Mungu wetu asifiwe tena. Kwa jinsi wameshapatia nafasi kama hivi tuitumie. Cha kwanza tunawashukuru sana. Mikazi na mtoto hai. Kwa ukaribisho mliotukaribisha. Hanyuma hatuku hivyo tulimbi San Antonio. Na umetuambia kwamba tuko San Antonio. Hando heza chana. Fasi ni nafasi nzuri sana. Mwali wakitulia hilo. Wewe wasema tu kama kitazamio. Kwa habu. Tumepaona kabisa. Kwa mwenyezi. Na kwa hayo. Tumbi sego. Pawo wanya mashitiveshi na mwini tima ya guru mbunzi. Tumesikia kama wasema wamiona wageni wengi, wengine rozi kasimama. Seka kwa humri. Acha tuwatulize. Humri chane. Tulieni sana. Tulabakundu wako. Sisi ni wapendwa wenu. Kandi tunawakumbuka. Napenda na tena tunawakumbuka. Ikitunge na sina hivi. Kicho penda kile ifaa tuje sio kibaya. Tungezwa na mahoro. Tunakuja na amani. Tungezwa ndugume. Na tunakuja na umoja. Imani shimu. Amani ndokiosi. Na kwa hayo yote. Tusaka kutukuke kukwesha na watu hapa. Wametuomba tuseme kilichofaa watu wa kusanyike mahali hapa. Warundi wanakongo instendo munu. Warundi wasema jina ndiyo mtu. Sanatoni ya batumye kwa jisera la kituunze. So sanatoni natumia kwamba ni nafasi ya utajiri sana. Kwa jumbis. Tumeyasikia hayo. Anyuma mungu wali kuna jisera la kituunze ni koko kia tuunze. Pia kwa jinsi wamesema kwamba ni nafasi ambayo ina. Nafasi ambayo ina utajiri mwingi. Kukwa kituunze leno. Na kwa maana ina utajiri. Nse tatumia tuwa tuli hali. Na ndiyo maana tuko wapa. Tunagoma mungu tunzi vanyo. Tunataka katika utajiri wenu. Tukia kutuwone hali mungu tuwe. Nasi tuwone na pia utupatie kwa utajiri. Yesa shimu. Amen. Mungu yeze katoya. Na kwa mda uliopita kidogo. Mwana watu yeko na genda genda. Mtoto wetu walikuwa akitembea. Hali wale ukongezeza San Antonio. Na akafika Afrika na fast nzuri San Antonio. Hali mkumu kwa matumuse chana. So akafika kwa nyumba wa familia ambao ina. Uyo mga wea tunzi hanyishi. Na mwanamu huyo alikuwa na ngome nyingi sana. Ungele nyishi. Alikuwa na mbuzi nyingi. Unama nyishi. Alikuwa na kondoo nyingi. Inyela nishuri. Inyela nishuri. Dume na dike, asante. Hadi makazi, akabatunze na waki. Na pia, akakuwa na. Kwa wabibi arusi, sijui kama bila hivyo. Mungu wale ya kushora. Kwa mungu na kumba nesi. Hadi ma, umungu wa andalite gereza, harashimu mwageni. Na pia, kijana waki ya lipo angalia, akampena mtuzulani. Amazuku shimu mwageni, anata tipa pakashi. Alipo penda, akaja kasima baba, nimependa mtu.
Naba ni mwana njema kapenwa ni kesi wa shini. Kasema unasema umependa nini? Atinagi ya mugisika na chumani Texas. Kasema nilienda Texas. Chilichwa San Antonio. Kuna fasi leto San Antonio. Hanu munga wata sanswe. Kuna mwanaume ambaye siwa kawaida. Yara heza giwe. Amebarikiwa. Amatiku heza giwe. Alipo barikiwa. Sema wakeni. Nikaputa anawasichana. Nibindipi watu yose nipisa. Na yote ya mwa kono ni mepa. Matariko jeo na shini mugeni. Lakini nilipenda mjumu. Apa ni mana? Washi ni nini? Kasema mtoto wangu umependa. Na mwa za nani kwa kushinwa kwa wewe kwa kwa kumutima. Na nikamuza kabisa upenda kwako kwa kwa moyoni mwako. Atito papa na kukira. Akasema baka na kuambia wewe ni upendi. Kukushinwa ashini. Upenda nilipenda. Kuli kumutima. Uko nani ya roho. Atikani siito kusta. Na tena siyo hali peke yake. Kengila huko tukende. Kasema tusimama tuende. Kata kenye na chwa kenye. Na kenye kasimama tukaenda. Aranja na tashoko maa. Akanipeleka tukaenda. Tashoko maa. Tukaenda. Tulinja uli San Antonio. Tukafika San Antonio. Tumate kuinji. Tulipo ingia San Antonio. Kuya mimba lini. Kwa kisa liko nyeleza. Na sanza liko bili. Nimekuta ni yale yale. Uyo mutawa. Na mwanaume huti. Awa mwiza, awa kuti wa mwiza. Ni mzuri na pia anaro mzuri. Tuwakani. Tukaongea. Tumaze kukani ya. Tulipo maliza maongezi. Hivi yako mchachwe candidates. Maongezi yetu yalikuwa mema. Candidates. Na ilikuwa mazuri sana. Yohani sako hilo mwusu. So tukapatiana ahadi ya leo. Leo yubisa hilo mwusu. Kasema leo katika saa hii. Tuzoko renya lalu wose. Tutaita watu wote waje. Wagenzi wote. Marafiki wote. Tumele kimi. Tuwaoneshe mambo haya. Nisho kishuwa mwuriha. Na diyo maana mkwa. Uyo mwuka. Uyo mwanaume. Hebu itekeleze. Nikimtazama. Urefu kanasu. Urefu ananizidi. Ukavu kanasu. Natea unene pia ananizidi. Kimale tose kanasu. Yaani fasi zote ananizidi. Na mungu ya kumbu chao. Nikasema uu baba. Kwa kuye kumbe ni mkie. Unirazima uwe baba yangu. Faina kuye kasega. Na hapu gata. Yuma yani. Na mpaka leo yuku wapa. Na mbiko mchana laku kati. Na uyu baba kasema eti. Kumbe ya kumbe ni mkie. Kwa usema niwe baba yako. Kwa kumbe ni mkie. Nitakuatia. Na mtu ambao mwanaota kaya mwao. Nisho kituma leo. Na ndiyo maana. Tui hako. Leo tuko wako. Mwibuta tutiari. Unataka tu. Atuzaye. Atuzaye. Mnamu mwoni. Na ndiyo pia mashudi. Atukami. Na pia atupati. Mwutu bradi. Mutako ni. Neno ni hivyo. Asante. Ibintu nunga vitu ninavyosikia hivyo shukrani hapa naona vina vitana na vinaweza kuwa ngumu ndugu nunga vitu sijui kama umesikia aliko kono mvise kwa ya kuze kwa jinsi nimesikia kisa alivyo nena anaongele na mwe acha tena nimkaribishe karibu tena hanunga Banabona shule ya kutumba. Na kwa maneno nilijaribu kusikiliza. Nisemenga mbo agenzano umu. Nasema, anaenda anapata umoja. Yelida mbolikome jena kama. Iyo ni neno kubwa wata nimeshanga. Ita kamkambo sarango agarika. Lakini nasema iti apewe. Kaya kutuwa na una. Nasema mi tumesha wako kukutana. Kusa na makosu mpise ya kose. Hayo ni maneno magumu nisikia misema. Kuto mingamini ya kutasha mani. Lakini kwangu nasikia kwamba ni kama magezi. Kwa ya mfungo tukwa hundi. Hata kama misema iti tumesha kuongea. Kwa ya mfungo tukwa hundi. Hakuna mtu anuweza kasema uongo juu alikiwe. Kwa kuli. San Antonio ngani ya. Lakini hapa San Antonio ulika. Kwa kama tu. Tuka sikilizani. Ilini ya mbolikome ya sante. Ilini neno kuku ambao ameomba. Ame kuku. Na amesema. Nihoneka na yu mkongo mbako wana makubaza. Awajamu kike na mwajizo. Inonekana kwamba ni vizuri ni ulize familia kama inajue na neno. Kwa inisho. Wakipatia nitapatia jeno. Na nikuta wajue neno hiyo. Kukila mbolikome.
Na nitakwambia aliko Emmanuel. Kukiyo Mungu kwa mzima kwa kiasi. Na kwa hiyo hata kama tuseme tusipokea wageni. Kwa sababu huko na kwa hali. Acha niombe vijana na wasichana wote. Baba hiyo kwa wapatie vinywaji. Lazima. Wapatie tu ya kula. Wametoka mbali. Nani mbona nika baraki. Na naona wanahitaji kupumzika. Kafanya maisha ni mwako wanadamu wakabaki wanashanga. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maisha ni mwako wanadamu wakabaki wanaulizana. Leo wanakushusha chini wanakona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana. Wakati Mungu anakuinua Mungu anakuinua hey. Wanadamu watabaki wanashangaa. Wanadamu watabaki wanaulizana. Watabaki wanashangaa hey. Wanashangaa wanadamu. Wakati wakuinuliwa kwako wewe watashangaa. Adui zako watabaki wanaulizana oh. Imekuwaje wema wakati wakuinuliwa kwako wewe Wazini Yesu watabaki wanashangaa. Wazini Yesu baba wanashangaa. Wazini Yesu ndugu wewe wakati wakuinuliwa kwako wewe watashangaa. Adui zako watabaki wanaulizana imekuwaje wema wakati wakuinuliwa kwako wewe watashangaa. Wanakona huna kitu, leo wanakushusha chini. Wanakona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana. Ipo siku watabaki wanaulizana. Wewe kaa vizuri na Mungu eh. Katika familia ya Yese na nangejua. Katika familia ya Yese na nangejua wewe Daudi angeitwa kuwa mfarume. Daudi angeitwa kuwa mfarume. Ndugu zake walishanga. Walishanga wakati wa kuinuliwa kwake. Walishanga. Wewe kaa vizuri na Yesu. Yeah. Wewe kaa vizuri na Yesu. Yeah. Wakati unabeba mapacha. Pete kidoreni watashanga. Wakati unapata biashara china wataulizana. Wakati unafaulu masomo watashanga. Wewe muamini Yesu. Muamini Yesu. Wanadamu watabaki wanaulizana. Watabaki wanashanga hey. Wanashanga wanadamu. Wakati wakuinuliwa kwako wewe watashanga. Adui zako watabaki wanaulizana oh. Imekuwaje wema wakati wakuinuliwa kwako wewe wataulizana. Watabaki wanashanga. Wamini Yesu baba wanashanga. Wamini Yesu ndugu wewe wakati wakuinuliwa kwako wewe watashanga. Adui zako watabaki wanaulizana oh. Imekuwaje wema wakati wakuinuliwa kwako wewe wataulizana. Wanafanya kwa ukubwa paka watu wanashangaa. Mungu akifanya jambo anafanya kwa ukubwa paka watu wanashangaa. Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa upendo. Mungu anafanya vitu vya ajabu oh. Waliokataa watabaki wanashangaa.
walio kata watabaki na kibuku mizio. Mungu Mungu we, watabaki wanashanga hey. Wanashanga Walede. Wakati waku inuliro kwako wewe watashanga. Adui zako watabaki wanaulizana oh. Imekuwa Thank you.
Bambai muzi zitwa imu.
Oh,
kabisa. I'm gonna make you mine.
wanaweza badili mipango yako. Watu wanaweza badili ulio yanena. Watu wanaweza badili jina lako. Watu wanaweza badili sifa yako. Unaweza itwa kituko, wana mikopo, kipato chako, ngome wa masikini hazai. Wengine watakejeni, Mungu wako hasiki. Kama ni Mungu wakweni, mbona hakusaidi? Kwa unabii na farasi, wanaweza kuwa wa kwanza. Wakisema, utakosa, hao ni wanadamu. Ila mpango wa Mungu, hawawezi kuzuia kamwe. Hawawezi neema ya Mungu, hawawezi kubadilisha. Lile agano la Mungu, hawawezi kuzuia kamwe. Hawawezi neema ya Mungu, hawawezi kubadilisha. Mambo Mungu alikupitisha ni kama unarudi nyuma. Hata nguvu tena ya kuomba ulisikia umechoka sana. Ndipo waliinuka watesi na kusema amekuacha. Ikainuka aibu katamani ungekufa. Lakini wanajua wewe ni dhahabu huko kwa moto. Na ni watamani sana Na mapito wayata kugarikisha. Utavuka salama, majaribu hayo yana kuimarisha. Utavuka salama, kwa unabii na farasi. Wanaweza kuwa wa kwanza. Wakisema, utakosa, hao ni wanadamu. Ila uko mpango wa Mungu, hawawezi kukutoa hapo. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me vient le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a créé les cieux et la terre. Oh,
nibasha kuturengera ndabona yindi umushyitsi afite ubwoba bwibiye ahora atinya iby'urupfu buri joro nasinzira muririmbira indirimbo zihumure nyuma y'ibihe n'ibicu hari ubundi buzima Sijajua matendo yako Mungu wala sijawahi kudhania utakaa moyoni mwangu nikaendelea kutafakari kuhusu wewe Mungu nikatafakari kama Mungu yupo angenitoa katika mateso ninayopitia nikasikia mwimbaji anaimba njoo fanyiwe maombi nikiwa pale kwenye maombi mwingine akaimba oh sikilize Mungu oh sikia sauti yake nikasikia sauti na mimi ndipo nikaamini ya kwamba Mungu ni Mungu tu kweli nimeamini hakika wewe ni Mungu maishani mwangu na mimi Bwana umenivyo ulivyo na kila sababu ya kukushukuru wewe umenivyo ulivyo walio dharauliwa unawapa heshima umenivyo ulivyo upendo wako hauna mfano umenivyo ulivyo wema wako Mungu nimeuona Bwana umenivyo ulivyo Yesu Yesu wangu wewe umenivyo ulivyo nimeyaona matendo yako Mungu bado sijajua kama wewe Mungu wanijua dhambi zote nimezijutia na kwako mimi nimekimbilia na mimi siku zote nitaimba kwamba Yesu Now I want to know.
Jana tulilala nja, usiku ulikuwa wa taabu. Pamoja na mateso yote asubuhi ilifika, tukashukuru Mungu. Jana tulilala nja, usiku ulikuwa wa taabu nyingi. Pamoja na mateso yote asubuhi ilifika, tukashukuru Mungu. Umetushika mkono Mungu, umetupigania Mungu. Pamoja na yale magumu yote tulikuwa washinde. Hatuna mashaka na kesho, sina mashaka na niendako. Aliyenivusha jana kanifikisha leo, atanifikisha kesho. Mnadi niko na Mungu, mnadi niko na Mungu. Safari yangu niko na Mungu, itafika salama. Ninajua nilipo, nakumbuka nilikotoka. Kule ninakokwenda ni Mungu mwenyewe atanifikisha. Kumbuka jana, kwa nini tukumbuke jana? Jana inatukumbusha kule Mungu alikotutoa. Mpendo usisahau Mungu alikotutoa. Usisahau fadhili za Mungu katika maisha yetu. Embu ikumbuke jana, kumbuka Mungu alipotutoa. Basi hakika takuwa na uhakika wa kule tunapokwenda. Ukisahau jana uwezi kupata ujasiri wa kujikaza katika magumu unayopitia. Tunakumbuka jana tulipovushwa na mengi, hata leo tunajitia moyo kwa kusonga mbele. Nenda nasi Mungu, nenda nasi Mungu. Tukiwa na Mungu, tukiwa na Mungu, hatuwezi potea. Tutafika salama, tutafika salama. Pale Mungu, kule Mungu. Salama, tutafika salama.
salama. Tutafika salama. Kiongozi mwema Mungu hawezi kutuacha njiani. Mpendwa usihofu, tupona Mungu, tutafika salama. Usiogope, usiogope. Tukumbuke safari ya kutoka Misri, Mungu alitufikisha. Alitushika mkono, alitutia nguvu. Jeshi la Farao lilipotufata liliteketea. Hata leo hii au maadui una... Ili mujue familia vizuri. Aleluya. Aleluya. Sipo kuna wakibisi kama. Ah, na wakibisi kama. Aleluya. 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 Inaki kukoma ni mwisa anjoni ya. Mwisa anjoni ya. Mwikwani sikia wakasema sana tole kumbia waombi. Masi leo mnaneta. Hiyo, nina furaha. Ma sono un po' di più. Ma sono un po' di più. Ma sono un po' di più. Ma sono un po' di hapa kwenye hapa kwa anyosha mkono. Aha, nipende watu au wote ni familia na wala mwana na na shemeji zako. Aba na wape. Hawa ni wape, wape zake. Na wao mewaona. Au kubu na wape. Au wote hapo ni wape. Uni malikazi mtu amtoaje mkubwa awane dibati wengine wakuta hawa hawa nao
na makuomba ni wa wasichana wa binti. Mani wose na sina kwa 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 na wengine tuende kwa mama. Awa a lawan hote ni watoto. Upimi lugha ya Kijerumani force. Kwaona gari zimekosekana huko. Kumbuka nikusema isali mwalimu atipe ya bandoja. Hii jume ilikuwa kidogo kabisa. Hadi ndio usinapo na kazi vile vile. Ahani ndio chatunye na ndio ma ndio imesababisha hivi. Hii sale yani sale kama hiyo ikawa kubwa. Oh, alijibali hiyo. Alikuwa uzi aha yali mbozi yani wangelikuja hapo ingekuwa ni fasi ndogo kabisa. Mungu anakabinya mlasenga wanali mbozi kwa kulijua mkaomba watawaema kuruhusa kazi. Asante na Mungu awabariki sana. Kuna namashi Mungu shina na Murakoze. Asante sana huko kwa mbuze na kama tulivyosema Lale zara kuzana wakono na matana wakono na matana ukizala unaita yule ujela unye jambu na hiyo ndio leo kushika sijuni unyo ya mbuze mkundu kwa watabze wale zara kukira chisa vizuri wanafota na hiyo mwana ya kemu mjago mtoto akienda kwenye familia anaenda na mwana kwemu mjago nungu temu na mtoto akitoa kwenye familia naona mtoto kwenye familia anaye vile furani niacha mia tinafai mbeku yu atajua napeleka amupa nyinde ya mwini akimtoa pale kwenye tumu meishi asema hata na kwenu likuwa hivyo hivyo mjago ya nilio na familia zenu ni hivyo hivyo. Nani na tayari kwa nani? Nasi tumepata. Hapa kusanda kache kwa sino kwa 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 kwa. Hapa na wasema sijui kama ni kipindi ya wapi ya. Mtu huku kwa huku kwa kitu. Ya ni hule udogo tu kulipondoka kwenye mtu. Ari tu mada utu huku kwa kukiti na wate garanti. Nasebe, hule kwa kia huku ili ya natia kumise jwa ujio mingi sasa. Uyu mkila wea kia isino wa halu. Nijisema watoto wale wazaa suweze kawa isafa. Wengi wanajipanga na kuita majina na maji wanachanganyikiwa. Na Mungu amembariki sana. Na baki na. Atupenda Mungu bariki. Atacheka nitakaacha. Eh, ichana kipia tangu iko. Mtoto wa kwanza leo anzie kwa ndio huyo hapo. Ni mama. Ndio sema kama simame karibu ya mama. Na mama yake na mama alikuwa amezaa. Aje ndio hizi zetu baba na wazee. Tumefika tunasubiri ni watu wale ambao wamezaa. Mungu na Mungu ndio. Huyu ndio namjua. Watu wote ni mtoto. Huyu hata wakamata picha ya angeli kamata picha. Picha pito ya. Aende aje chukua muda angalie. Baada chimuna wale vingi. So watoto 10 na wawili. Hawala ubibi. Na wengine wanabaki hapa. Ndio kule. Ndio. Uyu ndawale leo ni mvijana. Uyu ni binamu. Ni binamu. Simwepyo mke, simwepyo chingo kiti. Bagere baba mukiti gorike wa minuti tiki da kana rumbi ndio kwa kupiwa. Uyu ni mvijana. Na mukizi. Leo chimu uyu atili mvijana. Simwepyo baba simwepyo glamu. Ndio mwanangu sio mama zetu sio binamu wa feki mmoja msalani njoo mama amebahatia kuona watoto njoo haleluya haiona wani ya mwenye wale aliye wakudiki kijana kwa wengine wamejificha huko na wataja tu eh hebu yekuwa tayari yaje kwenda kumengenia eh huyu hapa ya mwaga chumia wani mihiti hebu sati hizi utupada misaturi watoto kumina mbili wanakuja wanucho wana mwaga wa wana mbideka na ungini watajirika na mbapada ya ayo mtele kwa wabu tele pachaja mboli na hapu kati ya puta ya puta ya sina puta ya mwaga siku za ya mwaga ikini kihugu kihugu na ajili uyu mkakimu ikini kihugu na ajili nezo mkakimu na ajili nezo mkakimu na ajili ikini kirumuna
Amara na uyu mukirezi ni. Uyu ni muku. Nawo nabo uvuga bona bakwanje uvuga abantu nabakunye. Uyu ni muku. Uyu ni muku. Awana awana sinda bandi ba tonde ma. Awote ni watoto sije wengine wako hapa. Wacha wose wende akiru mchezo ba. Wana wote wana wote cheza. Wongo wongo watoto. Ni awana ba. Awote ni watoto. Wote ni kusanga bisi. Awana wongo majendo. Na wengine wako kule tu. Awote ni wongo mja. Awote yao ni familia. Wacha tuni ya mche. Walikuja ili tuchulikuja. Kwa yale kwa yale. Kwa yale kwa yale. Awote ni mja. Haribu wabu yomba. Kuna wabu yomba. Kuna wala kuzaliwa kuwa kulani. Hata nyingi shabu sana. Wote ni mkuri kunyamaza tu. Wote ni mija. Yote ni familia. Mwami na waheke. Mungu wa pariki. Mungu wa pariki.